Naam, ni matayarisho ya mwisho kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wenyeji Kipanga dhidi ya klabu Africain kutokea Tunisia. Mchezo huo unasubiriwa kwa hamu kubwa kesho majira saa 10:15 za jioni hapa hapa katika uwanja wa Amani. Kuelekea mchezo huo tumezungumza na makocha na manahodha wa timu zote mbili wakizungumzia matayarisho ya mwisho kuelekea mtanange huo. Hawa ni watu ambao wana wachezaji wa kigeni, ni professional. Kwa professional anakuwa ana mambo tofauti. Kwa hiyo lazima tujitahidi wachezaji wetu kuwafunza kuwa makini na kupunguza makosa. Basi wakifanya hivyo na Mungu atujalie waamke salama na wajaribu kufuata maelekezo tuliyowapa, basi kwa uwezo wa Mungu tunaweza tukavuka kwenye hatua hizi. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji, najua kitu ambacho kitatuleta kesho katika uwanja. Na walimu tayari wameshatueleza hii timu inakutana na timu ngeni kwetu ambayo hatujakutana nayo. Kwa hiyo walimu wameshapanga mipango yao, nafikiri sisi kubwa ni kufuata maelekezo ambayo wametupa. We want to win this match. It is very important for us, and in football all is possible, and I have a big respect for the club Kipanga. We don't have really information about this team, but we are ready and focused about this game, and I hope we get solid and get back with the positive result. Kipanga wametinga hatua hii baada ya kuitoa timu ya Al Hilali wao ya Sudani, wakati wapinzani wao klabu Africain wametinga moja kwa moja kwenye hatua hii. Kutoka hapa katika uwanja wa Amani, mimi na Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.